Baada ya masaa machache imeweza kutoka orodha ya music ambazo zimesimamishwa kuweza kutrend katika nchi ya Burundi tena au kuweza kusikika au kuweza kulizwa katika nchi ya Burundi. Na orodha hii ni orodha ambayo miongoni mwake kuko wasanii wa Burundi, pia kuna wasanii wa nchi jirani hapo Rwanda. Nyimbo hizi nyimbo ambazo zilikuwa zikitrend katika nchi ya Burundi, ni mwa hizi nyimbo uongozi wa nchi umeona kuwa hazifai kuweza kupigwa katika nchi ya Burundi. Na uongozi huo si mwingine, ni uongozi wa CNC ambao unasimamia mambo ya communication, na kituo hicho au iza shirika hiyo imeweza kuchukua hatua hiyo kutokana na nyimbo ambazo zinamaliza masiku zikitrend katika mitandao. Na nyimbo hizo kaonekana kuwa zina maneno ambayo si maneno mazuri ambayo yanaweza kupresent katika nchi ya Burundi. Kutokana sasa na sheria za nchi zikaona ni bora zaidi iweze kufunga nyimbo hizo. Miongoni mwa nyimbo hizo kuko nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa na wasanii wa Burundi wakijiunga pamoja na wasanii wa Rwanda. Pia na kuna nyimbo zingine pia sio hata nyimbo za Burundi ila nyimbo za Rwanda, ila mara nyingi huwa zinatrend sana Burundi. Pia na hizo zimesimamishwa na zikapewa sheria kubwa sana kuwasi watu wasiongeze tena kuzitumia kama kawaida. Na miongoni mwa nyimbo hizo ni nyimbo takriban kama nyimbo 30, kama nyimbo 32 hivyo. Na nyimbo hizo zikiwa ni nyimbo ya Arajosh. Ni nyimbo imetengeneza kijana wetu hapa Burundi kwa jina inaitwa Olege, Olege. Na nyimbo hiyo ina miezi mitatu katika mtandao wa YouTube na ilikuwa kitrendi vizuri tu sana tu, maana inafika katika ilikuwa na viewers 168,000. Pia ikafuatisha nyingine nyimbo ya pili ambayo imesimamishwa, ni nyimbo ya D1, nyimbo inaitwa Umunyuka. Pia nyimbo hiyo hata nayo pia inafanya kitu cha mwaka mzima ikitrendi kuna mwaka mzima katika mtandao ya kijamii, mtandao ya YouTube na mingineo. Na nyimbo hiyo ilikuwa inafika katika viewers 236,000. Vile vile baada ya nyimbo hiyo kumesitishwa nyingine nyimbo moja ya Ivan Music inaitwa Nyashi, akishirikiana na DJ Pius. Hiyo ni nyimbo ya hapo Rwanda, nchi jirani ya hapo Rwanda, na nyimbo ambayo miongoni mwa nyimbo ambazo zinasimamishwa kupigwa Burundi, na hiyo pia ikiwemo. Baada ya hiyo kafuata nyimbo ya Blues Melody, nyimbo ambayo imeimbwa pamoja na Kenny Sole, nyimbo inaitwa Ikinyafu sha nzagu kubiti kinyafu. Na nyimbo hiyo pia na nyimbo imesimamishwa katika nchi ya Burundi. Inasemekana kuwa haina sehemu ya kuweza kudumbuizwa. Na nyimbo hiyo ilikuwa inafanya miaka miwili ikitrend katika mitandao ya kijamii. Pia ina viewers 3,300,000. Baada ya nyimbo hiyo pia pamefuata nyingine nyimbo ya Big Face on the Floor. Hiyo nyimbo alikuwa akishirikiana pamoja na Natasha. Nyimbo inaitwa Hindukira, Hindukira shaka gukora hindukira. Nyimbo hiyo ina miaka mitatu katika mitandao ya kijamii, na nyimbo hiyo ina viewers 222,000. Baada ya nyimbo hiyo pakafuata nyingine nyimbo ya Natasha. Nyimbo yenyewe ina miezi 10 sasa ikiwa katika mitandao ya kijamii, na hiyo pia ina viewers 117,000. Na nyimbo hii inaitwa Ikigori. Baada ya nyimbo hiyo pakafuata nyimbo ya D1, ni nyimbo ambayo kikitrend sana, nyimbo ambayo imefanya miezi 5. Katika miezi 5 ilikuwa na viewers 1,400,000. Na nyimbo hiyo ameimba kishirikisha pamoja na Soshamula, msanii wa hapo Rwanda, hapo alipokuja huku Burundi kupiga show. Ikakuwa bora zaidi waweze kufanya collab na msanii huyo D1, na nyimbo hiyo ilikuwa inamaliza miezi 5 katika mitandao ya kijamii. Baada ya nyimbo hiyo kumefuata nyimbo ya Ado Jozan. Ado Jozan alishirikishwa pamoja na Big Fizzo, nyimbo inaitwa Simba Simbirako. Pia nyimbo hiyo kwa miaka miwili katika mitandao ya kijamii, na hiyo pia ilikuwa na viewers 1,400,000. Baada ya hapo ni nyimbo nyingi tu sana ambazo zimesitishwa kupigwa katika nchi ya Burundi, ikisemekana kuwa hizo nyimbo miongoni mwazo ina maneno ambayo si mazuri, ina maneno ambayo miongoni mwao ni ya kutukanisha nchi, maneno ambayo ukiyasikiliza sio maneno ambayo yanajenga katika jamii, yani ina maneno ambayo si mazuri. Uongozi huo kaona ni bora zaidi waweze kusitisha nyimbo kama hizo. Baada ya hapo ikasitishwa zingine nyimbo Nyaranja, pia na yenyewe imesitishwa. Member Eduse Softman, Nyaranja pia ina miaka miwili, ina viewers 22,000. Baada ya hiyo kumesitishwa nyingine nyimbo mpya hapa ambayo iko bado na trend katika mitandao, ina miezi 3 sasa, lakini ikiwa na viewers 624,000. Ni nyimbo ya Alvin Smith,
nyimbo Alvin Smith alioimba pamoja na alishirikisha pamoja na Juno Kizigenza. Nyimbo hiyo inaitwa Akadaje. Akadaje, nyimbo ambayo imekuwa trend sana katika mtandao wa kijamii. Hapa kwenye Juno Kizigenza alikuwa hapa Burundi, wakapiga naye collab nyimbo hiyo, na hiyo pia imesitishwa katika nyimbo ambazo zimesitishwa kupigwa Burundi. Baada ya nyimbo hiyo pakafuata nyingine nyimbo ya Double J na Kiriku Akil Badman, nyimbo ambayo wameimba, yani wameimba pamoja na Bliss Melody, walishiriki na Bliss Melody. Nyimbo hiyo wameenda kuipigia Rwanda, ndio waenda kuipiga nyimbo hiyo, na hiyo nyimbo si nyingine, ilikuwa na miezi 4 katika mtandao wa kijamii, ilikuwa na viewers 999,000 na nyimbo hiyo inaitwa Inzoga ni Baby. Inzoga ni Baby mpaka saizi bado tunafanya mambo mazuri sana, bado na trend, na hiyo pia imesitishwa katika miongoni mwa liste ya nyimbo ambazo zimeweza kusitisha. Baada ya nyimbo hiyo pia imekuja tena nyingine, nyimbo tena ya pili ya Natasha, ina mwaka mzima sasa katika mtandao wa kijamii, nayo ilikuwa na viewers 138,000. Pia inaitwa Naga. Naga, ukisikia Naga maana yake niangushe bwana. Baada ya nyimbo hiyo imefuata nyingine, nyimbo moja ambayo imekuwa trend sana katika mitandao, na nyimbo hiyo pia imesitishwa, lakini sio nyimbo ya Burundi, ni nyimbo ya hapo Rwanda ya huyu tena Bliss Melody, nyimbo ambayo inakuwa inafanya miezi 9 katika mitandao na ilikuwa na viewers 3,200,000 sasa hivi, na nyimbo hiyo inaitwa Akinyuma. Nyimbo hiyo pia na hiyo imesitishwa kupia katika nchi ya Burundi. Hatujui kwa nini, lakini inasemekana kuwa ni kutokana na maneno ambayo yanazungumzwa ndani, si maneno yenye hekima, si maneno yenye busara, si maneno yenye kupatia heshima nchi. Baada ya nyimbo hiyo pamefuatisha nyingine nyimbo ya Fabi Love. Nyimbo ya Fabi Love pia nayo imeweza kusitishwa. Baada ya nyimbo Fabi Love kuna nyingine tena imefuatisha hapa ya Afrika inaitwa Maibu. Pia nyimbo hiyo ina miezi 5 na 1994. Baada ya hiyo pia imefuata nyimbo ya Suguma. Nyimbo hii imeimba Pizzo John akishirikiana na Big Farious, Big Fizzo, na hiyo ilikuwa na miezi 10 katika mtandao na ilikuwa na viewers 76,000. Vile vile baada ya hiyo kuna nyimbo nyipya hapa juzi ambayo imekuja kutokana na historia ya huyu mwanadada anaitwa Kirungo. Sasa Double J akaona ni bora zaidi aweze kumtolea nyimbo ya dada huyo, inaitwa Kirungo. Ni binti ambaye ametrend sana katika mitandao. Nyimbo hiyo na hiyo ilikuwa bado ina siku 13 kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa na siku 13 ya Kirungo, na hiyo pia imesitishwa katika mitandao ya kijamii ya Burundi kuweza kupigwa tena katika nchi ya Burundi. Na bado ya hiyo pakafuata nyimbo ya Eli Pro, nyimbo yake ya Kuzine ina miezi 2 sasa, na ilikuwa inafika katika viewers 9,200. Bado ya hiyo pakafuata nyimbo yake tena pia ya huyu Eli Pro ya pili inaitwa Ubundi Munyishu Horanomo kama yongera horane nawe. Pia na hiyo pia imesitishwa, nyimbo ambayo imekuwa na miezi 4 katika mtandao wa kijamii katika YouTube, inaitwa Ndimunyishu. Na hiyo pia imesitishwa ikiwa na viewers 135,000. Badala ya hapo pamefuatisha ingine nyimbo ya Lino G inaitwa Legend, pia ina miezi 2 katika mitandao ya kijamii. Huyu pia ni Mrundi, ina views 217,000. Na hiyo ilikuwa miezi 2 katika mtandao wa kijamii. Baada ya hiyo pia kuna nyingine nyimbo ambayo ina miaka 12 sasa, inaitwa Abagabo Barajya Imbwa Nazo Zikishura. Pia nyimbo hiyo na yenyewe ilikuwa katika viewers 160,064. Nayo pia imeweza kusitishwa katika miongoni mwa nyimbo ambazo zimeweza kusimamishwa katika nchi ya Burundi kuweza kutrend katika nchi hii. Baada ya hiyo pia imefuata nyimbo ya MB Data ina mwaka mzima katika mtandao wa kijamii, ilikuwa na viewers 76,000 na yenyewe inaitwa Ndarongowe, pia na hiyo imesitishwa katika mtandao wa kijamii. Baada ya hiyo pakafuatisha tena nyimbo tena ya Alvin Smith inaitwa Fata Ingidi, pia ilikuwa miaka 2 katika mtandao wa kijamii na hiyo ilikuwa na viewers 50,000. Baada ya hiyo imefuatisha nyingine nyimbo tena ya DJ Pius inaitwa Ubuki. Huyo ni msanii nchi jirani hapo Rwanda. Pia hiyo nyimbo ilikuwa na miezi 8 sasa, ilikuwa na viewers 213,000 na hiyo imesitishwa kupigwa katika nchi ya Burundi. Imesitishwa kabisa kupigwa katika nchi ya Burundi. Baada ya hiyo ikafuata nyimbo ya Omar Fitch Oleg
ina mwaka mzima katika mtandao na yenyewe ilikuwa na viewers 117,000, inaitwa Mako. Hiyo pia na yenyewe iliweza kusitishwa katika mitandao ya kijamii ya Burundi na kuweza kugongwa katika nchi ya Burundi, au kuweza kusikilizwa au kuweza kulizwa katika radio za taifa, katika TV za taifa, kitu kama hicho, hata sehemu tofauti. Pia ikafuata ingine nyimbo ya Umunoho, ilikuwa ya Thompson the Voice akishirikiana na B-Face, na ilikuwa inafanya mwaka mzima katika mtandao wa kijamii. Pia ilikuwa na viewers 17,000. Baada ya hiyo imetoka nyingine nyimbo ya Big Fizzo inaitwa Umudodo, pia ina miezi miwili sasa katika mtandao wa kijamii, nayo ilikuwa na viewers 73,000. Pia na hiyo imeweza kusitishwa. Ni nyimbo nyingi tu sana ambazo zimesitishwa katika mtandao wa kijamii, ikiwemo na nyimbo tena ya Double J yakishirikiana Kiriku, ilikuwa na mwaka mzima ikiwa na viewers milioni moja na laki saba. Nyimbo hiyo ni nyimbo ya Ibisusu, ni kundi livyo Bisusu. Pia na yenyewe imeweza kusitishwa katika nchi ya Burundi, kuweza kugongwa au kuweza kusikilizwa au kuweza kutrend tena. Baada ya hapo ikafuata nyimbo ya Cloud Fight, naye pia iliweza kusitishwa. Baada ya hapo tena ikafuatwa nyimbo ya Natasha tena, Natasha ambazo zinakuwa nyingi jamani. Natasha tena pia naye imeweza kusitishwa tena, nyimbo yake ya Mwende. Ina miaka 3 kwenye mtandao wa kijamii. Siku nyingi kweli. Ina miaka 3 katika mtandao wa kijamii. Pia ilikuwa na viewers 9,600. Kusimamishwa katika mtandao wa kijamii. Hizo ndio nyimbo ambazo zimeweza kusimamishwa kuweza kutrend tena katika nchi ya Burundi, kutokana na maneno ambayo yamo ndani, ambayo yameongelewa au yametumia kwa kuimba si mazuri, au hayapendezi katika nchi ya Burundi, hayapendezi kusikilizwa, hayapendezi kwa ushauri, hayapendezi katika taifa ya Burundi. Nyimbo hizo zimewekwa mkazo kabisa na kuhamasisha sana sana waandishi wa habari kuweza kuzipromote. Tumehamasishwa kabisa kuweza kuzipromote, yani wewe mwanzo na mwisho kuweza kuzipromote, pia vile vile na kuweza kusikilikana tena katika nchi ya Burundi. Baki nasi BNB Entertainment TV ili uweze kupata exclusive nyingi sana katika Buja Flavor. Usisahau kusubscribe, like and comment kwenye page yetu ya YouTube. Ni yule Baba Gege, msimulizi wa mapana. Network is not my business. Leta taarifa nikupe habari. NON iko 0. Ciao. BNB on the Time TV.